Thank you.
nyumba yako, akachukue nafasi kwenye biashara yako. Pasipo na wewe Bwana, hatuna mahali tunapoenda. Pasipo na uwepo wako Yesu, hatuondoki siku ya leo. Tunaitisha nguvu zako katika maisha yetu Bwana, tunaitisha uwepo wako katika maisha yetu Baba, ili Bwana tukakutambue na tukakujue, ili Yesu tukakujue na tukakufahamu, ili Bwana tukajue yaliyo yako ndani ya maisha yetu, ili Yesu tukakutambue kwa undani, ili Bwana ukatufundulia yaliyo yako, ili Yesu ukatupe usia wako, ili Bwana ukatupe ufahamu wako, ili Yesu ukatupe neema yako, ili Bwana ukatufanilishe Mungu. Tunahitaji uwepo wako ndani yetu Bwana, tunahitaji fadhili zako ewe Yesu, tunaitisha uwepo wako ndani mwetu Bwana, tunaitisha uwepo wako katika kanisa hili Bwana, nikakufahamu kwa uwepo wako Yesu, nikakufahamu kwa njia zako Bwana, nikakufahamu kwa utekelezaji wako, ukatende yaliyo yako ndani ya kanisa hili, ukatende yaliyo yako ndani ya maisha yetu, ukatende yaliyo yako juu ya maisha yetu, ukatende yaliyo yako ewe Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Mungu, maana umetuneemesha. Asante Yesu, maana umetupa uzima. Asante Bwana, japokuwa tuko wadhaifu, lakini Mungu umezidi kuidhihirisha ndani mwetu. Japokuwa tumeongelewa mabaya Bwana, lakini Yesu umezidi kutusimamisha. Japokuwa tumekuwa wadhaifu Bwana, japokuwa tumekuwa wanyonge Yesu, japokuwa tunaonekana wenye wasio wa haki, japokuwa tunaonekana wasiofadhaika, lakini Mungu kwa utukufu wako umetuneemesha na ukuu wako, lakini Bwana kwa ajili ya sifa yako, ee Mungu ukakae ndani mwetu milele. Tunalinua jina lako ee Bwana, tunalinua jina lako Yesu, kwa ajili ya madhabahu ya Riverside, kwa ajili ya utukufu wako Bwana, ukanene maishani mwetu Bwana, ukanene katika maisha yetu, ukanene ee Mungu wangu, ukanene ee Bwana, ukanene ee Shaddai, ukanene Adonai, ukanene Mungu wangu. Asubuhi ya leo umeneza, umesarenda katika kiti chako, tunaitisha uwepo wako Bwana, tunaitisha nguvu zako Bwana, tunaitisha nguvu zako Yesu, tunaitisha uwepo wako Bwana. Kumbuka wazazi wa ile kanisa, kumbuka wazazi Ebeneza, kumbuka askofu wetu Bwana, kumbuka mama Reverend Yesu, unawatambua katika undani, unawatambua Ebeneza, mizigo ambayo umewapa Yesu kwa ajili ya ufanisi wa kanisa hili, kwa ajili ya ujenzi Bwana, kwa ajili ya ukuzi Bwana, kwa ajili ya uongozi Yesu. Yesu ukakumbuke jamii zao, Yesu ukakumbuke maisha yao, ukakumbuke maisha yao, ukakumbuke matamanio yao, ukakumbuke matamanio yao. Father, remember their desire unto this altar, their desire towards the altar, their desire towards the church, their desire for the growth, Lord, in your people and today, Father, we call upon your power. Let it rest upon their lives. Let it rest upon their heads. Let it rest upon their life. Let it rest upon their family. In the mighty name of Jesus. Father, we thank you for their lives. We thank you for their being. We thank you for their giving of glory. The
pastors in this church, Lord. For the pastors in this church, King of Glory. You have enabled them, Lord. And to the pattern of King of Glory. For the will of your power. For the will of your greatness. To pass unto your people. To pass unto your congregation. To pass unto your soul. Father, we thank you for their life. I thank you for Pastor Morris. I thank you for his life, Lord. I thank you for his marriage. I thank you for everything you have put in his life. Father, remember him. Father, remember him. Father, remember him. As you grow the church, King of Glory, through his ministry, as you grow the generation, Father, through his life. Father, we are going to appreciate your goodness. We are going, Father, to worship your endeavor. We are going, God, to worship the King of Glory for the life of him, O King. For the life you presented to him, for the greatness you presented to him, for the mercy and the grace, Lord, upon his blood, O King of Glory, upon his life, O King of Glory, upon his marriage, King of Glory, upon his family, O King of Glory. Remember the wife of Mighty God, remember the children, King of Glory, that you presented into his life. Father, we thank you. Father, we appreciate you. I can remember, King of Glory, the goodness of been, O Lord, in our church, O King of Glory. Father, we appreciate you. We appreciate you, King of Glory. Come on, Jehovah, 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 come on, J
Jesus.
Pokea sifa Yesu. Pokea sifa Bwana. Pokea sifa Yesu. Pokea sifa Bwana. Pokea sifa Yesu. Pokea Yesu. Pokea Yesu. Receive the Lord. Hallelujah.
Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Bwana ametukuka. Tunamwabudu tukisema hakuna mwingine aliye kama yeye. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Salimia aliye karibu na wewe, mwambie ni wakati wa usiku Bwana. Ni wakati wa usiku Bwana. Ni wakati wa kumsifu Bwana. Amen. Piga makofi yako kwa furaha. Bwana asifiwe. Haleluya. Makofi kwa Yesu. Yes.
Aleluya. Yesu shangwe na vigelegele. Aleluya. Yesu shangwe na vigelegele. Una sifu hile, una sifu hile. Mwana Yesu asifiwe.